My baby, ni mabwana. You are cool? Naitwa Mr. Kionjo. Niko hapa na urembo wa kufanya muendelee kuwa smart, beautiful, forever, everything, every day. Mbwa. Kwa si mbwa? Yani hiyo mbwa namaanisha kwamba ile ni mbwa kwa Kiingereza. Yes, him. Unaendelea? Rangi yangu hujui? Kaka, ongelea kitu ambacho nataka kuongelea, yani muda. Tunaenda na muda. Kwani nilivyosema products nimemtukana mama yako? Nikwambia hivi, muda na chelewa na majukumu. Tunazungumzia Vena Product Cosmetics. Yaani tunawapaka watu vipodozi wa dada kama nyinyi, kuwapaka vipodozi kupitia mtaani. Sio tena mpaka mje ofisini kwetu. Mfano, mfano mfupi. Kwa very special hapa. Chukua hili ni blush. Sawa. Fanya hii. Hii. Huu ni mswaka blokua ili uwe sawa. Naomba nishikie hapa da. Kwani siku zote nani anakushikia? Naomba nishikie. Shika. Hii hapa ni lipstick. Hii ni lipstick. Na kuonyesheni jinsi ya kuipaka. Umeiona? Ukiipaka hii lipstick, sisi za kwetu tofauti tofauti na hao watu wengine. Uwezi ukasema baba inatoka. Let me say dad. Mama. No. Let me say mom. Okay? Uwezi kumuita mume wako baba Shabani. Baba Asumani. Baba Juma. Let me say daddy akina share. Daddy akina je. You know what I'm saying? Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo na kuonyesheni moja tu. Ya pili, nishikie dada sasa ninakuomba unishikie. Ya pili, shika. Shika hivi. Kwanza kaka sikiliza. Siku zote na shika ili niwaonyeshe. Nipo kwa ajili ya kuonyesha. Siku zote nani? Wanawake wa sasa hivi mnajikandika kandika tu usoni. Nipo kwa ajili ya kuonyesha. Vena Product Cosmetics tupo kwa ajili ya kuonyesha. Tunakuja katika Livalet. Okay? Hii Livalet ni makeup ya kisasa kabisa. This is a blush. Not is a toothless blush. Unaweza kuweka hii blush yako kidogo? Kaanza kujirembaremba. Nimeanza na upande mmoja wa kulia, ndio upande baba yani. Mtoto likizaliwa kulia la kike hilo. Sawa eh? Unaweza ukaja hapa, ukapiga hii, unamechisha mechisha, hujakaa sawa, unachukua gold. Ukivaa gold kama dada unachemia gold. Kwa hiyo gold unaiweka hapa kama pua za mbwa. Eh? Unaonaje? Imekaa. Ukonana na mwanaume, ukishapaka hii gold hapa, ukonana na mwanaume, akakwambia mambo, umwangalie, unampandisha na mchosha. Yaani unamnyanyulia double hazard yani. Ukinanyanya double hazard yule kweli ana dhahabu kuanzia kwenye pua mpaka kwenye cheni. Kumbe ni goloka. Ani maji. Sisi tumeelewana? Nakuja na hama. Taratibu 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 nakuja na hama. Naingia hapa. Hebu nishikie dada mara moja. Dada naomba nishikie. Nikuonyeshe. Tunakuja katika hii hapa inaitwa Airbag. Sawa eh? Chui Black Tiger. Hii special iko na kioo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiki ama unaweza ukatumia hiki hapa, unaweza ukachukulia hapa labda rangi ya blue. Sawa eh? Unalibinjua jiki kama hivi. Unaona? Unachukua rangi ya papo. Unalibinjua jiki kama hivi. Sawa eh? Ujakaa sawa, unachukua mswaki. Mswaki unaweka hapa. Mswaki special kwa. Sawa? Unaona? Sasa hapa mtu akuuliza, "Who are you?" This is Imwari wa Kimakonde. Hivi kweli ni kazi yako hii? Ndio kwa sababu zangu ni kusimamisha. Ha? Ni kazi yako kweli? Ni mimi. Shika. Umeona? Shika. Kaka shika kwa. Kaka. Nimenoga? Nimenoga. Sijaona tamana ulichokuwa. Sijaona. Kwanza nimeona unacheza gitaa tu hapa. Sijaona kitu. Kwa hiyo unataka unasemaje? Siwezi. Hizi zote promotion na kuwapaka kabisa. Shilingi 7,000. Kifuko kizima ili udamshi. Kama wewe masepetu. Mimi ndo nimpaka makeup kwa masepetu. Antiziki ni mimi, kalima story mimi. Vinosa Kimati yule mimi ndo nampaka makeup. Si anampaka mimi. Siwezi nikupe 7,000 kwa kazi gani? Si hilo paka, kwani kujipaka na usikazi? Ukipaka hii. Yaani ukiitwa mambo unafanya hivi afu. Aya sawa. Samani. 20 sila zina kazi.
Tuwa ni serious? Na kazi. Utoto tuwachi. Hivi. Sikiliza kwanza kaka mimi nikuulize. Unavyosema kwamba eti sisi tukupe hela ulio ya tukupe hela ya ulivyopaka hivyo vitu vyako. Ulivyokutana na sisi hapa. Tulikuomba ujipake. Na mimi wakati napaka niliwaomba? Bwana tujibu. Tulikuomba ujipake. Hamjaniomba. Hatujakuomba. Eh. Sisi tulikuwa na mambo yetu na wewe ukawa na mambo yako. Ndio. Halafu sasa kikubwa zaidi. Mimi hayo mambo siyajui. Yaani mimi kwa kweli hayo mambo sijipakaki kabisa. Sijawahi kwanza kupaka tangu nizaliwe. Mimi nawaonaka tu watu kwenye ma TV. Kwanza mimi na sura yangu hii ilivyo unayoiona. Mimi wa kupaka makeup hayo ma. Si mtaonekana vituko jamani. Bwana unapendeza. Sasa nikwambieje? Hela yenyewe mimi hapa sina kwanza. Mimi sipaki. Kwa hiyo. Bye. Tumemaliza. Najua hata namba simu. Mtafuta Martin Kadinda. Hao walimentula. Ana kama jicho na pua zangu nazo. Ushuzi wa dragon nao. Nafeli wapi? Sasa ndio kutana mtu akaniuliza wewe nani hapa sasa nimebadilishi mwendo.